yo, Mr. Flavor hapa, Alex Kadigola alka wala kiswa, niko na Nasra. Nasra, unasemaje? Yo, mambo zenu mafans nawapenda. So like leo swali letu ni kitu gani mwanaume anaona haya kumuulizia mwanamke wake, iwe ni mpenzi, kitu yoyote tu. Na pia mwanamke kitu gani anaona haya kumuulizia mwanaume yani? Cha msingi jamaa, muendelee kutufuatilizia paka mwisho clip hii. Please subscribe. Ah, vipi bro? Yeah, fiti bro. Mimi jina langu naitwa Flavor, unaitwa nani? Mimi naitwa OCPD Isabda, OCPD Isabdala. Mimi ningependa kuuliza yani kitu gani yani unaona haya kuulizia mwanamke? Kitu mwanamume anaona haya kumuuliza mwanamke ni uhasa nyingine binadamu. Anaona ni msichana wake na kumbe si yeye amefanana kama vile pacha binadamu, watu wanafanana wili wawili. Yes. Hapo ndo mwanamume uhasa nyingine wenye hikma yao na wenye busara, eh? Na aliosoma huwa ndo pale anaona haya, sio kwa anaogopa. Oh. Yeah, kwa sababu hiyo naweza mwambia huyu demu wangu, girlfriend wangu, kumbe si yeye amefanana naye copyright, kama vile watu wanavyotumia ID forgery za military. Ha? Ni mimi ID yangu ya OCPD inaekwa mtu kama Rashid. Si ndio bro? Na ni mimi ama na ni mimi ama poa. Mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani? Amaito. Bro, mimi ningependa kuuliza kitu gani yani unaona haya uwezi ulizia mwanamke? Wala wanawake yote tofauti. Kivipi yani? Watindini temorondo. Wantin temorongo. Eh? Wantin anapenda dueli. Wantin anapenda dueli. Wantin anapenda pesa. Sasa bro, mimi nimekuuliza swali, ni kitu gani unaona haya kuulizia mwanamke? Sija kuulizia kuhusu wanawake. Mimi nataka pesa. Mimi nataka pesa. I am the one the way your time don't need the... pesa. Eh. Pesa, wendu geke tata ama? Ah, Ali. Sawa. Dada. Nzuri. Mimi naitwa Nasi, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Fatuma. Kitu gani unaogopa kumuulizia mwanaume? Mimi siogopi kumuuliza mwanaume. Kwa nini unaogopi? Si muogopi, si binadamu kama mimi. Au ushasema dada. Ali pesa, tumelinda rubani yule. Mimi naitwa TOWR Torresina. Ah bro, mimi ningependa kuuliza kitu gani yani uwezi ulizia mwanamke wewe kama mwanaume? Mimi kila kitu mimi naulizia mwanamke. Siwezi muogopa mwanamke. Chochote nachotaka yani nikihitaji mwanamke chochote. Kikenya na chochote ni changu mwanamke. Kama namjua, kama simjui si changu lakini. Hiyo roho unaitoa wapi bro? Siwajua hiyo roho ya simba mwanangu. TOWR. Sasa wewe unasema yani kila kitu azamuulizia mwanamke. Naweza muuliza, siwezi muogopa kabisa. Safi bro, shukrani sana. Sawa bro. Asante. Vipi bro? Poa. Bro, mimi ningependa kuuliza kitu gani yani unaona haya kuulizia mwanamke? Na mwanamke kumuuliza miaka yake. Hapendi sana mwanamke kumuuliza miaka yake. Kwa nini? Kivipi? Wanawake wengi hata kama kwa miaka 30 wanataka kuambiwa miaka 18 ama ile 21 ama 20 hawapiti wanawake wote miaka yao. Kwa nini unasema hivyo? Shawaiulizia? Wengi sana. Wengi sana. Wengi sana. Wanajibu hivyo. Wananijibu hivyo. Hawapendi kuuliza miaka yao. Sawa, shukrani bro. Nzuri. Mimi naitwa Naso, naitwa nani? Naitwa Margaret. Nilikuwa nakuuliza swali, kitu gani una haya kumuuliza mwanamume? Kitu gani? Yeah, yani waogopa kumuuliza mwanamume. Kuona haya. Naambia tu mama. Mwanamume? Sasa itakuwa ni kama mume wako ama ni mwanaume tu? Yoyote, wewe mume wako, wewe mchumba wako. Awe mchumba wangu. Siwezi kuona haya na mume kama ni wangu, siwezi kumuonea haya. Uko sure? Siwezi kumuonea haya kwa sababu ni bwanangu. Kabisa, kabisa. Asante. Salama. Mimi jina langu naitwa Flavor, unaitwa nani? Mimi naitwa Abduli. Abduli, mimi ningependa kuuliza kitu gani yani uwezi ulizia mwanamke? Kitu gani ambacho siwezi muulizia mwanamke? Kitu gani ambacho siwezi ulizia mwanamke? Yaani unaona haya kuulizia mwanamke? Naona haya kuulizia mwanamke. Pengine swala ya kimapenzi. Kimapenzi ni pengine kama namtongoza alafu nitaona haya kumu. Sasa wewe unaona haya kutongoza bro? Sione kutongoza, sione haya lakini kumuomba ngoma ndio. Lakini kumuomba ngoma ndio. Safi bro. Vipi bro? Poa bro. Bro, mimi jina langu naitwa Flavor, unaitwa nani? Mimi naitwa Binzubana. Binzubana, mimi ningependa kuuliza kitu gani yani unaona haya kuulizia mwanamke? Naona haya kumuuliza mwanamke ni pesa. Pesa? Kwa nini pesa bro? Kwa sababu pesa ya mwanamke pisa atamekimbia. Baadaye atanisema sema.
Yani hata kusema sema mwanamke. Eh, manake hata usijaribu kumuuliza mwanamke pesa hata kidogo. Oh, sasa yani kama sisi vijana unatuambia nini? Mimi nakwambia fanya kazi yako vizuri na usitegemee pesa mwanamke. Oh, sawa, shukrani Zubani. Baba, habari yako? Na mzuri. Mimi naitwa Naso, naitwa nani? Dr. Kolela Mazee. Ningependa kukuuliza swali, kitu gani unaona haya kumuulizia mwanamke? Kitu naona haya kumuulizia mwanamke? Ni pesa, sio? Pesa tu, hakuna nyingine. Sio nyingine, nyingine kitu gani itakufanya haya kumuulizia? Asa. Bro. Poa. Ah, mimi jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ahmed. Mimi ningependa kuuliza kitu gani yani uwezi ulizia mwanamke? Uwezi muulizia pesa. Pesa? Yeah. Kwa nini pesa? Kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kwa lea wanawake, kuangalia. Oh, safi ndugu yangu, shukrani sana. Habari yako bro? Mimi nakwambia ni mzima kabisa. Mimi naitwa Naso, unaitwa nani? Mimi naitwa Sule aka. Oh, sawa. Ilikuwa nakuuliza swali, kitu gani unaona haa kumuulizia mwanamke? Kufanya nini? Yaani unaona haa kumuuliza mwanamke, yaani kumuuliza. Kumuuliza? Kumuuliza naweza kumwambia wewe nakutaka, yani naona haya sana. Kitu nyingine? Kitu nyingine umwambia hebu nataka nione mwana mwili wako sasa wewe. Hapo noma sana. Poa bro, siku nyingine. Ah, vipi bro? Poa poa. Ah, mimi kwa jina langu naitwa Flavor, wewe unaitwa nani? Wayawe saa. Wayawe saa. Ah bro, mimi ningependa kukuulizia kitu gani yani unaona haya kumuulizia mwanamke? Habari gashani maneno? Yaani kitu gani huwezi muulizia mwanamke unaona haya kumuulizia mwanamke? Hapa maneno yameshinda bara. Hapa maneno yameshinda. Umeshinda? Kwa nini sasa? Hebu fikiria tu kidogo hapo. Lazima tufikirie bara. Lazima tufikirie bara. Chemsha bongo mjambo. Ah? Fikiria kidogo hapo. Yako hayo kosa leo. Hayo sawa. Mzuri mzuri. Mimi naitwa Naso, naitwa nani? Naitwa Emmanuel. Kitu gani unaona haya kumuulizia mwanamke? Tuseme rudia tena swali. Kitu gani una haa kumuuliza mwanamke wako? Iwe ni mchumba wako, iwe bibi yako, yani mwanamke yote tu. Oh, pengine yani kuhusu biashara. Ah, biashara gani? Mbona tuelewe? Ha? Biashara gani tu? Nataka tujue. Kuna biashara nyingi za kimaendeleo pengine. Sawa sawa bro, asante. Okay, asante. Vipi bro? Poa niambie. Mimi kwa jina langu naitwa Flavor. Wewe unaitwa nani? Abdulrahman. Abdulrahman. Abdulrahman bro, mimi ningependa kuuliza kitu gani wewe kama mwanaume huwezi ulizia mwanamke? Siwezi muulizia pesa mwanamke. Yaani kwa nini pesa yani unasema? Ni vile maoni yangu, siwezi. Kwa nini kivipi? Hiyo naona vile haifai. Haileti starabu, si ndio? Sawa, shukrani ndugu yangu kwa moyo. Yo yo, alhamdulillah tushamaliza clip yetu. Leo pia nitakumuuliza swali hapa bradangu Flavor. Flavor, kitu gani unaona haya kumuulizia mwanamke wako? Oh, kitu ambacho naona haya mimi mwenyewe binafsi yani pia ningeambia pia vijana wenzangu yani kitu ambacho naona haya kumuulizia mwanamke ni pesa. Yani ukiwa mwanaume umeumbwa yani Mungu amekuumba ukiwa mwanaume kisha alafu muulize mwanamke pesa huwa ina aibu kubwa katika. Hakuna kitu kingine sema ukweli. Ah, kitu kingine hiyo ni kama yani vitu vingine vya kidunia tu. Lakini kitu yani cha muhimu yani ni pesa yani unaona haya kumuulizia mwanamke. Mashaallah, mashaallah. Haya sawa basi. Acha nipe Flavor aongee mambo zake mbili tatu. Yo jamaa, mimi ningependa tu jamaa msubscribe channel yangu, muendelee kunisupport hivyo hivyo, lakini ila naona wengi huwa wanaangalia huwa wa subscribe. Cha msingi jamaa, naomba jamaa supporta yenu na muendelee kusubscribe channel yangu.